Souza, we taking over another day, another reaction. You know what? Call me Vanis Kaka. Katika video reaction, all the way from 255 Tizi kama Tizi, Tanzania boys pub. You know what I'm saying? Tanzania mambo vipi? Tanzania nakwaji? Tanzania kama kawa? Tanzania kama gwada boys pub. You see? It's all about Singeli flani, and it was Dula Makabila. As I told you, another day, another reaction. Dula Makabila bwana, ana masingeli yake flani ambayo yako unique. Sana unajua kuna watu ambao wanaimba singeli mwanzo mwisho amsha ila Dula Makabila ana amsha mchaka mashairi yako fresh afa na ubunifu mkubwa sana katika nyimbo zake. Iko ndio kinachotofautisha Dula Makabila na watu wengine. Viva ni boy Vanessa Carisoza, it's all about reaction, it's all about audio review, another day, another reaction. You know what, unyamwe mwingi nyimbo inaitwa sema kweli. I don't know, baada kugairi kufa final akwambia sema ukweli. Maiti imerudi au sio? Subscribe hapo chini kwenye red button, turn on notification kama kengele, unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama man. Hapo chini ni follow kwa Instagram, vile ni follow katika TikTok na Snapchat za Vanessa Kaka, for the DM niambie vipi ni boy Vanessa Kaka, so the boss pavin Makabila, sema kweli baba. Ray go amsha mbona kama kiganja cha mtu. You know what, pull up man. This is horror movie man, I'm telling you man, what's poppin'? Dem kasha kufa, mwamba mwingine kasha kufa, Makabila ndo kabakia. You know what, Ray go. Ish. Sema kweli. Mwamba kakamata hivi, joa hapa. You know what, joa hapa. Sema kweli. Yeah. Majagi. Sema kweli. Wanangu mnifungue niondoke. Sema kweli. Mimi nishasema sijui chochote. Sema kweli. Jamani mnifungue niondoke. Well, it's all about sema kweli. Afu kuna kipande kimoja kinamkamata hivi anaitwa Nagwa, au sio bwana? Na mwanaga sana katika zile series za mkojani. By the way, nitareact mkojani nini zao series yao kwa sababu nimepata looks za kureact comedy yao. Kwa hiyo tutamjua unagwa vizuri watu ambao msiojua series za mkojani. Forget about that. It's all about sema kweli ya Makabila. You know what? Unyamwezi mwingi. Way go. Kama mnataka pesa sema nini wape? Sema kweli. Naomba mnifungue niondoke. Sema kweli. Mimi nishasema sijui chochote. Sema kweli. Wanangu mnifungue niondoke. Sema kweli. I don't know unapata vipi nguvu ushakuwa go kidnapped au sio bwana na watu afu unaoita wanao. Wanangu mnifungue niondoke wanao. E bwana utakula kofi moja hakuna mzee. By the way washikaji walomteka hawataki hata hela kwa sababu wanasema kama nataka pesa niambieni afu watu wanambia sema kweli. So wapi tu Makabila? Yani kuwa huru bora useme kweli. You know what, sema kweli. Pesa sema nini wape? Yani kusema kweli mimi malaya. Kusema kweli sipendi mademu wabaya. Anyway kwamba mimi sio malaya ila mademu wazuri nawapenda. Wabaya vile vile sio. Ushasema mademu wabaya. Hamna mtu anapenda kitu kibaya au sio bwana? Jamaa kwenye kusema mimi sio malaya, mimi malaya katisha. Yani kusema kweli mimi malaya. Kusema kweli sipendi mademu wabaya. You know what? Kusema kweli mimi sipendi kuoga. Na sipandi jukwani bila kuloga. Okay. Kusema kweli mimi napenda kuongwa. Na siwezi kulala I like it, kumbia. Kusema kweli napenda kuongwa. You know what? I like it, man. Vidume memkaba, memtuliza. Lazima useme ukweli mwanangu ndo salama yako. You know what? Let go. Kusema kweli mimi napenda kuongwa. Na siwezi kulala bila ya kugonga. You the best, I'm telling you, man. Siwezi kulala Vani Boy bila kugonga, mzee. I'm telling you, 100%, man. You know what? You're right, my man. This is what I'm talking about. Napenda kuongwa. Na siwezi kulala bila ya kugonga. Wanangu mnifungue niondoke. Hapana, sema kweli. Mimi nishasema sijui
chochote. Sema kweli. Jamani mnifungue niondoke. Sema kweli. Mama nataka pesa seme nini wape. Sema kweli. Namba mnifungue niondoke. Sema kweli. Kibaba kinakaba mtu vikaki. Kiki. Sema kweli. Sema kweli. You know what? Mimi nisha sema sijui chochote. Sema kweli. Wanangu mnifungue niondoke. Sema kweli. Mama nataka pesa seme nini wape. Watu watakiela. Watu watakiela nataka kuseme ukweli tu man. I like, nimependa idea yake na siku zote makabila, eti makabila, I'm sorry. Makabila anakuwa, na, yani idea zake zinakuwa zile tatatata flani. Imagine kwamba hapo, watu wataka ukweli tu, tujue what's going on right here. Kuna nini, eh? Tuambie hapa kuna kitu gani mzee, sema ukweli. Poa, ushajieleza kuhusu wewe tayari upendi kuoga, au sio ukienda kuperformance unatumia unaloga, au sio bwana wewe uwezi kulala bila kuonga, kugonga. Okay, yeah, you at least naweza ngakuunga mkono au sio bwana. Ila sasa tuambie ukweli zaidi. Ongea kila kitu. Sawa. Sawa tasema yote ila kwanza weka silachi. Sawa. I like it. Weka silachi ni mwanetu. Nakubali. Yani kusema kweli maji sona chibua wapendani. You know boy. Minasema kweli nji msije kuniua. Embu kwanza nilegeze kamba. Ili usije kumua. Kwanza mlegezeni kamba mwanetu atupe ukweli. Inawezekana ana exclusive kali sasa kutuambia. Okay. Kweli nji msije kuniua. Embu kwanza nilegeze kamba. Kusema kweli kiba kuimba najua. You know what? Man. Akubevi kusema kweli kiba anajua. Man kwamba majizo na Diamond Platinum na chibu hawawezani hawapatani kabisa. Ila kataki kusema kiba anajua. Jamaa katakiwa alegezewe kamba ili asema kweli man. Amesema makabila. Kusema kweli kiba kuimba najua. You know what? Na uchebe bado mshamba. Kusema kweli baba levo kwa uchawa na staili taji. Ule pro maximize. Japo naandika penda ila nenga sio muoaji. Wow. Basi nasema ya mwisho msini azibu. You know what? Rumbi bado anampenda kusana na patata. I like it man. Nasema ya mwisho msini azibu. Sila za konde sala ila Paula kwa sababu. Man. Hii nyimbo katunga lini mwanetu? Kwamba asira za Konde Boys sipokuwa sala. Naona matatizo yao. Ila Paula ndo kawa sababu ya mjomba Konde kwenda kutoka mbele na kujifanya anaongea nini? Imagine mzee. Anazibu. Rubi bado anampenda kusana na patatabu. Nasema ya mwisho msini adhibu. Asira za Konde sala. Ila Paula kawa sababu. Basi wanangu mnifungue niondoke. Sema kweli. Mimi nishasema sijui chochote. Sema kweli. Jamani mnifungue niondoke. Kama mna nimependa sana ya idea mzee meni. I like it man. Taka pesa seme nini wape. Sema kweli. Namba mnifungue niondoke. Sema kweli. Mimi nishasema sijui chochote. Sema kweli. Wanangu mnifungue niondoke. Sema kweli. Kama nataka pesa seme nini wape. Kumbe hao ndo walomteka, wamemteka Roma, ndo wamemteka makabila around hii, si ndio? Kwa sababu anaenda kumtupa pale pale Ununio. Ambako kuna matukio, watu wanaachiwaga hapo. Udadalo chana dela ndo anasasabua. Amelowesha kijola wana kibinua. Udadalo chana dela ndo anasasabua. Chundo poa. Amelowesha kijola wana kibinua. Ukinama unafua. Ukinuka kamua. Ukinama unafua. You know ukinuka kamua. I like it man. Ukinama unafua. Ukinuka mwanangu vipi vipi. Tende. Vipi tena. Unyagiza kiroba sambona unataka opena. I like this shit man. Umeagiza kiroba. Opena nini singata tu kamua kiroba chako unywe mzee. What's poppin' mzee? Vipi, vipi tena. Umeagiza kiroba sambona unataka opena. Papi chulo vipi vipi. Ish. Vipi tena. Umeagiza kiroba sambona unataka opena. Umejuaje kama nadanga so kama unadanga na we funny boy. Umejuaje kama nadanga na kama udangi naye mzee. Imani umejuaje? Hebu niambie umejuaje? Oh, yule mchawi, kama wewe na wewe ulogi, umejuaje kama yule mchawi? Imagine mzee. Kwa hiyo makabila ametisha sana, I like it. Umejuaje kama nadanga so kama unadanga naye? Nakubali.
Umejua nje kama na wanga so kama una wanga na Jimeka make us again. Waimba singeri anetaka kiti aseme ni msikie. Makabila nisha simama mwambie ni aje kalie. Anataka kiti nani kwanza? Okay, kiti cha reaction ichi hapa ichi. Naondoka Fani Boy, Fani Skaka Lisoza. Kwa hili? Okay, nisha simama sasa mwambie aje kukalia. You never way go, I like this shit. Makabila nisha simama mwambie ni aje kalie. Aifamani HK. Wow. Aweke imani, atatenge. Na mwona bosi tale squeeze ya mepanda. Chineke, my brother, whoa, she the finisher, so, mtu ana manundu, ana manundu, mtu ana nundu, babu, so poa. Aweke imani, atatonge. Namona bosi tale squeeze ya mepanda ata sniper way Mendez ata tonge. Namona mose kuna mbi squeeze ya mepanda be wanangu anateleza. Wanateleza dula tale anateleza. We watu anateleza tu. Afu vyula anafanya yao pale. Ila kuna mtu pale ananundu hakuna. Ule so chula ule. So chula ule. Oya ana jina gani? Weka jina hapo chini mzee. Ikadomo mtupisi anateleza. Hey. Anateleza picha mali anateleza. Ukamba anateleza. Donifumbwe. Atia. Weke ntachi. Nakubali. Wambie pakuzika kupo atafute pakufia. You know what? Pakuzika kupo atafute kwa kufia bwana. Usijue kafa kwangu ni palawama. Mimi kwa kuzika nitakuzika. Man, I like this shit, man. Weke ntachi. Wambie pakuzika kupo atafute pakufia. Chaza. Acha. Eyo. Oya wewe, sio poa. Amsha. Ah, mademu wa kibongo amejipindia kuna dadeki. You know what? Watu wamepinda mwanangu, watu wamevurugwa, watu hawaelewi. Hii vyula vinapiga hivi kiki. Afu chula gala kijola kimeandikwa Chanel. You know boy. Kimeandikwa Chanel. You know, check if you have Chanel. I like it, man. Ish. Mdogo wangu kajituma kucheza singeli ila watu hapana, atumuoni. Mdogo kafunikwa na wadada. Chula ipo. So poa. Ish. Ay. Epana director ito majag flani hivi, mwezi mwingi mzee, watu wana tricky flani hivi, Jamaica wana festival yao moja ito pasa yo, ndo nakuta vitu kama hivi vyula flani, ila vyula vya Jamaica, vinasubiri mzee, wa kibongo mepinda, chula kaka hivi, ana nundu hili bonga la nundu, nito viva ni boy Vanis kaka ni Souza, makabila mesema ukweli mzee na wamemwachia mzee, ukweli wake mumeka salama kabisa mzee, imagine kwa makonde gang, kwa konde boy, asila zake kume kwa sa Paula sababu imagine Konde Boy kumbe sababu ya kubwa kabisa iko ina sala sila za sala kaja kuzitolea kwa Paula fulani hiyo Paula imagine mzee hiyo Paula ndio imekuwa sababu anaitwa Dula Makabila kasema ukweli wake wote kasema Majizo na Diamond Platinum wapatani Alikiba kuimba anajua man yeah, you know what. Yeah, Papili. Yeah, baba. I'm telling you, 100%. Mchebe mshamba. Usisahau hiyo. Au sio bwana? Ruby bado anampenda kusa. So poa babu nyamwe mwingi. Viva ni boy Van Sagari Souza. It's all about reaction. It's all about audio review kinyamwe. Subscribe hapo chini kwenye red button. Turn on notification kwa makengele. Unakuwa kwanza kupata reaction kali za kinyama. Another day, another reaction. Nyamwe mwingi. Ni follow kwa Instagram na TikTok za Van Sagari Afu ni DM nambi Viva ni boy Van Sagari Souza the boss. No. Boss, pop it, I'm out. Let me bounce, my man. Ciao.